watu wategemea show kali yenye surprises za tofauti kabisa na vile ambavyo wamemzoea Chege. Kwa hiyo kwanza naamini uwanja unajaa, tunaujaza, kwa hiyo itakuwa ni burudani ya kipekee sana kesho, siku ya Mwananchi, Dar es Salaam. Moja ngoma yako tumemsikia ukimtaja Haji Manara. Kwa nini umeamua kumtaja Haji Manara? Kwa sababu Haji Manara ni Bugatti. Sawa. Yeah. Mashabiki wa Yanga wanasema wanakuja kujaza uwanja. Yes. Na wapinzani wenu wanataka kusubiri kuona hicho kitu. Tukiacha licha kujaza uwanja na kuna na surprise za aina gani nyingi? Yaani surprise waga itajwa, lakini tegemea kabisa tamasha kubwa kama hili, uwanja umefurika watu milioni 60, ni tamasha ambalo artist unatakiwa ujiandae ufanye kitu ambacho tofauti, kitabaki kama alama kwa mashabiki wote wa Yanga na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Kiacha performance yenu, lakini pia kutakuwa na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Zanaco. Yes. Na mchezo ambao watu wengi wanatarajia kuona mchezo utakuwa mzuri. Yeah. Kwa upande wako Chege, mchezo unaupa asilimia ngapi kwa Yanga kushinda? 100% ya ushindi. Kwa sababu Yanga ujue tuko vizuri, tumesajili vizuri, tuna hamasa, yani unajua tuko happy Kwanza tuna hela nyingi sana Kwa hiyo watu wategemea mambo mazuri tu, ushindi. Na tunaiona nafasi kubwa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Yeah, kwa sababu ndo mwanzo tumeanza, usajili umeanza hivi. Watu wategemee msimu unaokuja na mashindano mengine yanayokuja Yanga kufanya vizuri zaidi ya mwanzo tulivyokuwa. Naona umevaa jezi ya mpira, sio jezi yenye makorokoro. Una nini la kuambia? Umevaa jezi yenye thamani kubwa. Achana na mambo ya makorokoro na manini. Jezi yetu ina thamani, au sio bwana? Sisi tupo hii jezi sasa hivi inauzwa 80,000 kwa sababu zimeisha zote. Kwa hiyo bei imejikuta inapanda tu kutokana na ubora. Watu bado wanaitaka, kwa hiyo bei imepanda, ni 80,000 kesho laki. Hii imekuwa ni mara 3 Yanga kila watakapotoa jezi lazima ifike kwenye level 80 iwe laki. Wanatoa jezi ambazo zina quality inayotakiwa na mashabiki wake. Mtu hawezi kununua kitu ambacho au kukipenda kitu ambacho hakina quality nzuri. Ukiangalia hii jezi ina quality nzuri sana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wamekimbilia kununua, jezi zimekata. Tumeona umevaa jezi namba 7, ina maana gani? Tumemrudisha kiungo mchezeshaji pale United. Sana Ronaldo. Yeah, top shot 7. Sasa tutegemea kumuona Jada akiwa katika uzo wa rangi hiyo. Uzo wa njano kesho nitapiga naye picha akiwa amevaa uzo wa njano. Umeandikwa Jada 7. Okay, watu wanazungumza kwamba sasa hivi watu wengi wanatamani kurudi Yanga. Haji ana msemo wake ulipo tupo. Chege, kwa upande wako wasanii unakaribisha vipi kurudi Yanga? Sisi tumeamua kurudisha watu wote. Tumemrudisha Bugatti ujue Yanga yule. Zamani mlikuwa mnaongopewa tu. Turudisha Haji, rudisha Ronaldo. Tuwarudisha wote, pukupuku wote wanarudi. Tunahamasisha na Yanga. Mimi kwanza naipenda Yanga. Nishanisoma naipenda Yanga kutoka moyoni. Alafu na nyimbo nyingi za Yanga ujue sijazitoa. Kesho hapa yenyewe naitoa nyimbo moja surprise. Sijaachia. Ndio naitambulisha kesho hapa. Hilo dude balaa. Nishanisoma. Hilo sio poa. Mwambie Koko, Aucho, Makambo wanatokaje? Wanatoka ndio wapi hawatoki hapo. Hadi natamani ligi ianze hata kesho. Balaa. Abdulbax ni mmoja mtu ambaye Yanga kifungwa, kuna kipindi timu iliumba, ulitoa ngoma yako kwamba hata tukifungwa Yanga siami. Ni ngoma ambayo iliwapa hamasa mashabiki pamoja na wachezaji wa Yanga kuamini kwamba bwana hiki ni kipindi cha mpito. Feelings zako ilikuwaje kwa sana inabidi niende studio naandike ngoma ambayo sasa niwarudishe wana Yanga sehemu moja? Of course kipindi kile Yanga kidogo tulikuwa wanazana nyinyi mnakumbuka. Kwa hiyo nikaona sio kweli. Yanga timu yetu afu kizingatia sasa hivi hatufanyi vizuri. Kwa hiyo lazima kwanza mashabiki tupeane hope. Nikasema jamani sio kweli. Hii ni timu yetu tumeipenda wenyewe kutoka moyoni. Hata tufungwe, tufanyeje, tufanye nini? Mimi siami. Unajua Bugatti ndani ya Young Africans? Bwana Bugatti ni mtu mmoja ambaye kwanza ni mtu mmoja muhimu, alafu anaipenda kwanza kazi yake, na sisi wana Yanga tumempokea, tunashukuru kwa ujio wake.